Shalom sana, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, teule katika Kristo. Endelea kujiona kuwa shujaa wa Bwana na uliyechaguliwa kwa neema, na hivyo unatakiwa tuishi kwa imani, tukijua kwamba kushinda ni kwetu sisi. Bwana akubarikie, akuangazie nuru za uso wake. Haleluya. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya huruma zako, fadhili zako, uaminifu wako Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri tunapokuja mbele zako watoto wako. Tunahitaji kushibishwa rohoni, tunahitaji kushibishwa katika mambo yote, hata mwilini ukatujaze Baba. Tunaomba ufunuo na neema yako, Mungu wa neema, katika jina la Yesu Kristo. Timiza mapenzi yako tena ninaomba, na Roho Mtakatifu tuongoze tena katika kutafakari neno ili la uzima, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye uweza wote na nguvu, mwenye neema na rehema. Ni kwa jina lako lipitalo yote, lenye ujao, tukufu na nguvu, ninaomba Baba, tukawezeshwe, tukaongozwe kwa Roho wako wa neema, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baraka, uweza wa neema uwe nawe. Roho Mtakatifu akufunulie yote sasa kwa utukufu wa Mungu Baba. Pole katika yote ambayo umekutana nayo au yameendelea. Bado tunasema imani na tumaini letu liwe kwa Bwana Yesu, na kushinda ni kwetu sisi. Kushinda ni kwetu sisi. Iwe iwavyo, kushinda ni kwa wana wa Mungu. Wamtumainio Bwana hawatatayarika, hawataaibishwa, hawataangamia. Bwana ni mwaminifu. Waovu na wenye haki hawataangamia kwa namna moja au katika sehemu moja. Wenye haki wanalindwa. Bwana anawajua walio wake. Biblia yatuambia Bwana anawajua walio wake. Haleluya sana. Karibu tupate kuendelea na somo lile linalosema mafuta ya furaha, furaha ya kweli. Mafuta ya furaha, furaha ya kweli. Neno hilo limeongezeka hapo, hilo linalomalizia furaha ya kweli, kwa sababu kuna furaha za namna mbalimbali. Kuna furaha inayoletwa na pesa, inayoletwa na mali. Kuna furaha inayoletwa na vitu mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Kuna furaha inayoletwa na mtu, lakini furaha iliyo kuu na ya kweli inaletwa na Yesu. Inaletwa na roho wa furaha. Kuna roho ya furaha na kuna roho ya huzuni. Sasa Mungu hakutupa roho ya huzuni, alituachia roho ya furaha. Hakutuachia roho ya uoga, bali roho ya nguvu na ya uweza. Mungu wetu ni mwema sana. Karibu tena tuendelee kuona ujumbe huu juu ya mafuta ya furaha, furaha ya kweli. Tusome kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ya pili, mstari ule wa 27, ninaanzia hapo mpaka ule wa 29. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, mstari wa 27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha, kama mafuta yake yanayowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake, kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki. Jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Amen, amen. Karibu sana. Roho Mtakatifu aendelee kutufunulia. Ndiye mwalimu atufundishaye kweli kweli, tukajua vema. Asante Roho Mtakatifu kwa kutupenda. Asante Yesu. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. Hayo mafuta tunayoyasema yanakaa ndani yetu, yanakaa pia juu yetu. Alisema atakuja juu yenu Roho Mtakatifu. Ni ahadi. Kupewa Roho Mtakatifu ni ahadi.
na tunatakiwa, kama unaona hauna Roho Mtakatifu au una mashaka, basi mwambie Bwana, naomba neema yako, ile ahadi ulioitoa nami naomba niingie katika hiyo ahadi, nikaipokee hiyo ahadi sasa. Baba wa neema, nijalie na mimi mtumishi wako. Mafuta yale tuliyoyapata, anasema yanakaa ndani yetu, hayo mafuta yanakaa ndani yetu. Na anasema neno lingine, hamna haja ya mtu kutufundisha tena. Alafu anasema neno lingine, kwa sababu mafuta yake yanatufundisha. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanawafundisha, kama yanawafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo. Mafuta yanafundisha. Mafuta haya tunayoyasema yanafundisha. Mafuta ya furaha yanaleta furaha, yanaleta ukweli wala si uongo. Mafuta haya tunayojifunza, ambazo ni habari za Roho, ni habari za Roho Mtakatifu, habari za Roho wa Bwana aliyetuletea. Anatakiwa atufundishe yeye, mfundishaji au mwalimu anayetakiwa kutufundisha, ili tuweze kuijua kweli yote, tuweze kujua habari za mambo yajayo, tuweze kujua hakika ya mambo yote bila wasiwasi na mashaka. Ni Roho Mtakatifu, na huyu anatupa ndani yetu uhakika wa furaha ya kweli, uhakika wa amani ya kweli, uhakika wa maisha ya kweli yanayotakiwa, uhakika na kujua kwa hakika ni nani mtumishi wa Bwana, ni nani mtumishi wa uongo, ni unabii gani wa uongo, ni unabii gani wa kweli, ni wapi mahali pa kweli Mungu alipopachagua tuabudu, tupeleke sadaka zetu. Mungu huyu ametupa kufunuliwa na huyu. Mafuta haya yanatupa uhakika na furaha na amani. Unajua, ukipata hakika unatakiwa kupata na furaha inakuja. Mtu anayetafuta uhakika, furaha inakuja kwamba sasa nimejua, sasa nimeweza, sasa niko sawasawa, niko salama, hakuna mashaka, hakuna kubahatisha. Lakini ambaye bado yuko na shida moyoni kwamba sijajua kweli kwa wapi, sijajua kweli wa hili jambo, sasa huyu anatuletea furaha ya kweli, kwa sababu Yesu amesema atatuambia habari za ile kweli. Tena anasema kweli yote, wala asemi uongo. Habari ya kweli yote anatuambia, habari ya ukweli wote wa kimbingu, na mwanzo na mwisho na wakati wa kuja kwake Bwana atakaporudi tena. Haleluya! Bwana atakaporudi tena, jina lake litukuzwe sana. Nanyi mafuta yale mlioyapata yanakaa kwenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Hamna haja ya mtu kuwafundisha, yenyewe yanafundisha. Yaani maana yake kuelezwa tena habari za huyo Roho. Hiyo Roho mwenyewe atakwambia, atakufundisha. Yeye Roho mwenyewe ana maelekezo, anatuelekeza. Huyu Roho mwenyewe anatoa maelekezo toshelevu. Atukuzwe Bwana na asifiwe sana. Huyu Roho mwenyewe anatupa maelekezo mazuri, anatufunulia vema kabisa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndiye mfundishaji. Hivi sasa hivi hapa ninapofundisha, unapohubiri, pasipo Roho Mtakatifu huwezi kunielewa, kwa sababu yeye ndiye anasema ndani yangu, alafu na kwako anasema, alafu wewe unapata kuelewa. Ndio sababu anasema hamna haja ya mtu kuwafundisha tena. Yeye sasa, kuna mambo ambayo hatutahitaji kufundishwa na mtu. Kuna mambo ambayo hatutahitaji kufundishwa na mtu ama kupata uhakika kwa mtu, kwa sababu yeye mwenyewe atakupa uhakika jambo hili ni kweli. Yeye ndiye atakayekupa uhakika, huyu mtumishi ni wa uongo, huyu mtumishi ni wa ukweli. Yeye ndiye atakayekupa uhakika kwamba hapa ni sahihi, hapa si sahihi. Ni huyo Roho Mtakatifu, mafuta yale yanayotupa kuwa na uwezo, ulaini, nguvu, wepesi, ushapu, uwezo wa kufanya, wa kutenda, wa kuelewa. Ni Roho Mtakatifu. Mafuta yale ni mafuta yanayotufundisha, hufundisha, tena hufundisha kweli yote kabisa. Jina la Yesu litukuzwe sana. Haleluya sana, haleluya sana. Tena asema, na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa
aamue. Anaposema kufunuliwa, sasa ni siku ya mwisho hii tena, nyakati zijazo, wakati ujao, siku ile ya mwisho. Atakapofunuliwa, muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Tuwe na ujasiri. Sasa furaha hii anayotupatia ni ya sasa na ya wakati wote. Furaha ya Roho Mtakatifu si ya muda mfupi, kwamba hata atakapokuja tuna hakika ya kwenda naye. Furaha hii ni ya kudumu, inayotupa uhakika wa kwamba sisi ni wana wa Mungu, watakatifu, warithi, waliochaguliwa na Bwana. Furaha hii, tuna furaha, anatupa furaha ya kwamba baadaye tuna mahali pa kwenda. Tuna uhakika na maisha ya baadaye. Hatuna mashaka na maisha yajayo. Hatuna mashaka na ujio wa Bwana. Hatuna wasiwasi kwa namna yoyote popote. Yeye ametuthibitishia, yeye ni wa haki, ni wa kweli. Ametuwekea yote, ametuhabarisha habari ya yote, anatuhakikishia juu ya vyote. Tumwamini na tumpende, tusikie kutoka kwake. Anasema sasa na sasa, watoto wadogo, kaeni ndani yake. Sasa tunatakiwa tukae ndani ya mafuta ndani yetu, ndani ya Yesu ndani yetu, sisi ndani yake, yeye ndani yetu. Na haya mafuta ndipo yanatufundisha, ndipo yatafanya kazi ndani yetu. Upako, nguvu, uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya watu wa Mungu. Kunatakiwa kuwa na uwezo na nguvu, wala si unyonge wala udhaifu, bali nguvu tele, uwezo tele, nguvu tele na uwezo tele. Udhihirisho wa nguvu zake, uweza wake, furaha. Hata huzuni ikija, bado furaha ipo, haiondoki. Mambo magumu yakija, furaha ile imekaa, inaendelea. Ile furaha ipo kwa sababu ni furaha ya kudumu. Na anatufundisha, na tunaambiwa tukae ndani yake ili tusije tukaaibika. Mtu akiaibika, huzuni imetawala, anakaa na huzuni, ni wasiwasi, hana amani huko ndani. Lakini huyu tunaambiwa tukikaa ndani yake, na hatuwezi kuaibika, na hatuwezi kupotea, hatuwezi kuingia kwenye taabu, kwa sababu yeye anatupa uhakika wa mambo yote. Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Kwa hiyo tukitaka kujua, tunajua kwa yale ambayo mtu anayatenda, kwamba huyu ana mafuta, ana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaongoza watu kutenda haki. Roho Mtakatifu haongozi watu kutenda dhuluma. Roho Mtakatifu hapeleki watu kwenye dhuluma, kwenye uongo, kwenye mabaya. Hapana. Roho huyu, mafuta haya yanatuelekeza kufanya yaliyo ya haki, yaliyo ya kweli, yaliyo sahihi kabisa mbele za Baba yetu aonaye sirini, akae mahali pa utukufu sana. Jina la Yesu litukuzwe. Yohana 16:13. Yohana Mtakatifu 16:13. Twende tuione. Yohana Mtakatifu 16:13 anasema hivi. 16:13 Yohana inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, yani ni wa kweli, hayo mafuta ni ya kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Huyo Roho yeye atakapokuja, anasema atawatia kwenye kweli yote, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Anatuongoza na kututia kwenye kweli yote, kwa sababu amejaa kweli yote. Kwa hiyo kweli yote tunaipata kwa huyu Roho, tunaipata kwa huyu ambaye Bwana alimleta, Roho wa kweli, Roho wa neema, mafuta yale mliopakwa, mafuta yale. Anatuongoza atutie kwenye kweli yote, tuijue kweli yote, tunaifahamu kweli yote, tunaitambua kweli yote kupitia Roho Mtakatifu, na habari ya mambo yajayo yeye atatufunulia. Mafuta yanatupa kutambua. Limidiwe jina la Bwana. Yanakaa ndani yenu, yanawafundisha yale mafuta. Angalia pia 14 na mstari ule wa 26. Yohana 14:26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha
yote niliyowaambia, kufundishwa yote na kuambiwa yote, furaha yetu imekamilika, furaha yetu inakuwa timilifu. Ona katika mstari wa 24, mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake yeye aliyenipeleka. Haleluya, asifiwe Bwana na atukuzwe sana. Huyu anatuambia, anasema yeye atatuambia yote, na asiyepokea. Naomba nisome tena mstari wa 24 pia, 16:24. Yohana 16:24. Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 24. Sikiliza tena pale. Anasema hivi: hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo kwanza pia kwa kuomba ili atuongoze, atufundishe maombi yetu, mahitaji yetu ulionayo, tunatakiwa kupata furaha ya kweli timilifu. Sasa anasema, Yesu anasema tukiomba kwa jina lake, huyo anatupa furaha iliyo timilifu. Na mtu anayempenda atayashika maneno yake, nalo neno lake tunalolisikia, anasema la Baba aliyempeleka. Haya unayoyasikia na kile alichokileta Yesu, na kwamba anasema ninawaletea msaidizi, nawaletea Roho wa kweli, Roho Mtakatifu atakayekaa nanyi hata milele. Basi uyasadiki hayo, uyaamini hayo, uyapokee hayo, na neema ya Bwana ikuwezeshe, tuwezeshe katika yote kwa utukufu wa jina lake. Haleluya, atukuzwe Bwana. Anasema atatufundisha yote na kututia kwenye kweli yote. Atatufundisha yote na kututia kwenye kweli yote, huyu Roho Mtakatifu. Haya mafuta yenyewe, lihimidiwe jina la Bwana. Lakini katika Agano la Kale pia kulikuwa kuna ahadi kwenye Agano la Kale. Yeremia 31. Ione ile ahadi ambayo ilitolewa ya unabii katika Yeremia 31 mstari wa 34. 34 pala anasema, Yeremia 31:34, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana. Wakisema mjue Bwana. Hapata hitajika tena habari ya kufundishwa, kung'ang'anizwa, kusisitizwa au kushawishiwa kwa habari ya kumjua Bwana. Anasema kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Amina. Angalia mstari wa 31. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Anasema agano jipya ambalo ndio hili sasa. Tunapata mafuta hayo ya furaha ya kweli, mafuta matakatifu, Roho Mtakatifu. Ndicho hicho anachokisema katika unabii kwenye Yeremia. Aliambiwa atamke haya, ni utabiri huu kwamba nitafanya agano jipya. Na anaposema hilo agano jipya, sasa ukienda mstari wa 34 anasema, baada ya hapo sasa, wala hawatamfundisha kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, wakisema mjue Bwana. Roho Mtakatifu au mafuta haya yanamfanya mtu aelewe mwenyewe, na asiwe ni mtu wa kushawishiwa tena, wala kusukumwa tena kwamba fanya hiki, toa sadaka, sijui fanya vile. Yaani mtu mwenyewe anaingia kwenye laini, anaelewa, anatambua, unasikia furaha na amani ya kweli ya kutoa hiyo sadaka, ya kwenda ibadani, ya kufanya maombi, ya kuwasaidia wajane na yatima, ya kuenda kuwaona wenye shida na taabu. Upendo wa Mungu utakaa, kwa sababu furaha ya kweli ipo. Hayo ndipo yatafanyika. Kama mtu ana furaha, vitu vingi haviwezi kuendelea wala kufanyika. Hana amani, hana furaha. Sasa anasema
wala hawatahitaji kufundisha. Ili neno ndo linakuja kule tena tulikokuwa tunasoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 hadi 29 kwamba wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Ndio hili linakuja kuungana na hapa katika Yeremia 31:34. Yeremia 31:34, wala hawatamfundisha kila mtu na jirani yake, wakisema mjue Bwana. Habari tena ya msisitizo, mjue Bwana sijui na nini. Roho huyu, mafuta haya yenyewe yanatuendesha au yanatufundisha, yanatuelekeza, yanatupa uhakika. Tunapata hakika ya mambo yote ya kimbingu, tunapata kujua hakika na kweli yote ya kimbingu, kwa sababu yeye anatufundisha, yeye anatuelekeza, yeye anatuhabarisha, yeye anatuhabarisha. Sasa uzuri wa kuwa na Roho Mtakatifu, uzuri wa kuwa na mafuta haya ni kwamba tunapata uhakika. Mtu anapata uhakika mwenyewe. Yaani utapata uhakika mwenyewe. Huna haja ya kubabaika. Huna haja ya kutafuta kutabiriwa. Huna haja ya kusumbuka. Roho Mtakatifu mwenyewe anasema. Kwa hiyo wakati mwingine ni kwamba ni sisi tumekuwa wavivu ama ni kutokujua, lakini Roho Mtakatifu anatufunulia yote, anatuhakikishia yote, anatuthibitishia yote yawezekana, yote yeye atatufunulia. Tuendelee kuwa na juhudi katika kumtafuta. Anasema watoto wadogo kaeni ndani yake. Watoto wadogo kwa maana ya wale waliomwamini Kristo, wale tunaomwamini. Sisi ni watoto wa Baba wa mbinguni, sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo wote wanaomwamini wamefanywa kuwa watoto wa Mungu, wanaosikia habari njema za ufalme wa Mungu, wanaosikia habari njema za mapenzi yake yeye aliye Baba, wanaokubali, wanaotii mbele zake, wameitwa watoto wa Mungu. Mungu aendelee kukubariki. Endelea kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Endelea kufanyika kuwa kuhani, tumishi wa Bwana. Wewe ni kuhani shujaa. Endelea kuonekana kuwa shujaa, mtu hodari katika Bwana Yesu Kristo. Furaha ya Bwana ijaze moyo wetu, mioyo yetu, maisha yetu. Familia yako, mahali pako, paka kwenye biashara itakuwa furaha, paka kwenye ofisi kule itakuwa furaha, nyumbani itakuwa furaha, pote furaha. Roho Mtakatifu, furaha ya Roho Mtakatifu si ya kuondoka, wala sio ya muda tu mfupi, wala sio ya kubahatisha. Maisha yetu hayawi ya kubahatisha tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Mafuta ya furaha yakiwepo, hakuna namna huzuni takaa, wala maombolezo, wala kushindwa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Inua mkono wako mjuu kwa Baba. Sema, Baba, nasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninaomba neema yako nijazwe furaha tele, nidumu katika furaha ya Bwana. Maisha yangu yote yawe ni furaha na amani kwa jina la Yesu. Sema nakataa unyonge. Sema tena nakataa huzuni. Sema nakataa maombolezo kwa jina la Yesu. Bwana, nijaze neema yako. Sema nakataa kiburi, nakataa jeuri, nakataa majivuno. Bwana, nishike kwa mkono wako. Bwana, nifadhili, nihurumie, Mungu wa huruma na wa rehema na neema. Sema, Baba, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Ninaomba fadhili zako, ninaomba rehema zako, ninaomba uweza wako, ninaomba na nguvu zako. Unisaidie Baba, unishike kwa mkono wako, uniongoze katika njia yako. Wewe uliyejaa mapenzi mema, Mungu mwenye neema, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sema nivute kwako Baba, unishike kwa mkono wako, mkono wenye nguvu, unisaidie. Nakataa maisha ya dhambi, maisha ya uovu, maisha ya dhuluma. Sema na yakataa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu nijaze, nipate kujua kwa hakika mapenzi yako Baba na njia ya kwako Baba siku zote za maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako. Sema nijaze moyo wangu, ukae katika furaha ya kweli, ukae katika kujua kweli, nitembee kwenye mapenzi yako.
kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba tu. Roho Mtakatifu akujaze amani, furaha, ponyaji, majeraha ya moyoni yaondoke, uchungu uondoke, ule ugumu ulio ndani ya moyo uondoke, ule ugumu ulio ndani ya moyo uondoke, ule ugumu ulio ndani uondoke kwa jina la Yesu. Pewa wepesi, pewa moyo ulio mwepesi, moyo uliojaa nguvu, uliojaa furaha, uliojaa ujasiri na ushujaa kwa jina la Yesu. Kila kilicho kinyume juu ya mwili wako, ndani ya mwili wako, ninakiamuru kutoweka, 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 kutoweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Viko uzima, uponyaji, amani, baraka na nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ikunenea uzima, damu ya Yesu ikunenea uzima, damu yake Yesu ikunenea uzima, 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 afya njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hila za adui zikaharibike, na vunja na pangua mipango mibaya yote na makusudi mabaya yote yasambaratishwe. Wewe uone raha, ushindi na hakika ya maisha ya baadaye ya kwenda kule kwenye ufalme ule mbinguni kwa Yesu Mwokozi aliyeenda kutuandalia na sasa atarudi kutuchukua. Baba, mbariki kila mmoja. Bwana Yesu, asante kwa baraka na uweza na uponyaji. Utukufu kurudie Bwana. Mpe mtu huyu kuona kushinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Bwana Yesu akubariki mpendwa. Endelea kuvikwa uwezo na nguvu katika Roho. Karibu na tena. Niombe pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube ya kwangu, hiyo inayopatikana kwa jina la Eli Mlinzi Mbise. Kumbusha na wengine, share na wengine, ambia na wengine. Ni kwa utukufu wa Mungu Baba tu jambo hilo, ili kazi iweze kuendelea. Kumbuka pia kufanya huduma iendelee, na ile ambayo tunatakiwa kwenda kule na kule kuhubiri Injili. Naomba ushiriki kwa maombi yako, kwa sadaka zako, usiache. Ni kazi ya Bwana. Karibu sana. Namba za ushiriki utaziona hapo chini, ambacho tunaweza chombo cha sadaka, au namba unayotaka kuwasiliana na mimi, basi tumia hizo ambazo utaziona hapo chini ya simu yako. Airtel na ya Voda. Ya Airtel na ya Voda. Ya Airtel ni 0787 62 75 91. 0787 62 75 91. Vodacom